Usipochukua udhu ni swala, utababaishwa ndani ya swala. Maandalizi yako yote ya swala yaanza namna utakavyotawadha. Na ndio Mtume swalla Allah akatuambiaje, atahuru miftahu swala. Kule kutawadha ndio ufunguo wa nini? Swala. Sasa ule ufunguo ukiwa ufunguo, si ndivyo sivyo, ile kufuli utaiharibu. Kwa kadri ya wewe unavyokuwa na concentration ya wakati wa udhu, kwamba wewe watawadha kwa ajili ya nini? Kuswali, ndio utakavyohudhuria ndani ya swala. Ukizungumza kwenye udhu, utazungumza ndani ya swala. Sijakwambia kwamba kwenye udhu utazungumza kwa maneno, lakini kwenye swala utazungumza kwa moyo. Na afadhali ungezungumza kwa moyo. Moyo hunena, moyo hunena. Maana kuna watu wakiingia ndani ya swala ndio hupanga kila kitu, dili zote, dili zote. Hata kuna bwana mmoja alimkumbusha swala, alimkumbusha imamu, akamwambia subhanallah. Imamu akamwambia mimi siyasahau. Akamwambia lazima umesahau. Siyasahau? Akamwambia haiwezekani umesahau. Haya, mimi ushahidi wangu siyasahau, na wewe ushahidi wako. Akamwambia mimi kawaida kiswali raka ya kwanza utoka amu mpaka wito, raka ya pili wametoka wito mpaka minjila, raka ya tatu minjila mpaka Malindi, raka ya nne Malindi Mombasa. Hatuyasikilia Mombasa wampiga salamu? Usikie ushahidi uno. Ni kwamba yeye siku zote akiswali mpangilio wake ni hono, kama rakaa tatu basi haiwa mwisho wa safari Malindi. Subhanallah. Wako wengi. Angalia mwana bwana mmoja aje kwa Imam Abi Hanifa, ya Imam, mimi nina pesa nyingi, sijui nimeziweka wapi, sijui zimenipotea wapi, naomba. Akadua. Hiyo watu wakiwa na shida ndio ya kwa shekhe, wakiwa na neema hakuna ya kwa shekhe. Sasa Abi Hanifa akamwambia, wewe nenda katawadhe, swali raka mbili, kisha ndio kuna dua atakufundisha. Lakini hiyo dua mwanzo mpaka ufanye nini? Uswali. Ule bwana kenda katawadha tena waiwa tena ile, oh, oh akbar, mzee kama ana fulani kanena pale zitatukuliwa ile ile Allahu akbar na salamu alaykum wa rahmatullah, akalanduki. Akaya kwa Abi Hanifa, bwana mmezipata. Si akupa dua kana kifunga swala? Alimwambia ndio, wa shetani hatakuwa hata ndani ya swala. Hata nakumbuka mmoja ameniambia mimi, ustadhi, mimi kila nikiswali hunilia fikra hizi na fikra hizi na fikra hizi. Hata naogopa. Kamwambia na siku ukiswali huna fikra kabisa, ndo tukufanyie, tukufanyie dawa. Yaani shetani akwata uswali lillahi ta'ala ya rasul asikuhuri. Ah, basi wewe hodari. Yaani wewe ukiswali si kwamba utaswali hakuna fikra yote imekuja, jitilie shaka. Kuna nini hiyo shetani akanipa nafasi? Manake ni mfano, hiyo wewe ukutangazwe hakuna tena ushuru, tutakubali au? Ha, Kenya hii ndio wale viongozi. Yaani kuna jambo sangine wewe mwenyewe waweza kushangaa. Okay. Uone breaking news kwamba kuanzia sasa ushuru hakuna tena, mafuta hayana tena ushuru. Ha? Utakuwa uki. Hala. Soma. Uamini wewe. Sasa siku umeswali, shetani akakuata, yani wewe uka huko kwa Mungu haswa yao. Ah, siku hiyo wewe itilie shaka. Kwa sababu haswa swala, shetani ndio kitu pekee yake asimamapo na wewe kufa kupona. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba kuna shetani aina lake aitwa, nimemsahau sasa yao aina lake. Nimemsahau maana yake si rafiki yangu. Atuambia huo kazi yake yeye ni kuya mara ya kufanya tumbo usikapo, nataka kutoka riahi
mara usikie sijui nini, mara basi mmoja wenu akihisi apige audhu billahi na atufie upande wa kushoto putu. Usimwone mtu fanya putu na tupa mate msikitini. Kuna shetani tumeamrishwa tufanye namna hiyo. Sasa ndugu yangu, tuja katika swala lako. Kwa nini utawadhe na bukta? Masala ya faa, hata tuputupu ya faa. Na hii fahamike, maana kuna watu wengine ukwambia, utawadha vipi tuputupu? Kutawadha, kutawadha. Waweza kuwa wewe, auge ukwambia, tia nani ya uzo, hakuna neno. Lakini, wataka kwenda kutawadha, hisi uzo ni ibada. Maadamu uzo ni ibada, wewe watawadha kwa ajili ya nani? Allah. Vaa vizuri. Angalau, sasa ya kuambia kavae ziemba, lakini usivae hilo bukta, vaa angalau kitambi au leso. Ukiwa nyumbani, au sio? Ukiwa nyumbani, manake ile leso ni unisex. Tofauti yake mahala pa kufungwa, ukifunga mahala fulani, shauri yako. Lakini leso mwanamume uvaa na mwanamke, lakini mwanamume ana mahala pake na mwanamke ana mahala pake. Usiondoke hivyo ukaigiza tu ukaenda ukaifunga mahala pingine, baba watu watakufasiri vibaya, utakuwa ni wewe umeandika tafsiri hiyo, si watu. Ala kulli hal, jistiri vizuri na yua kwamba umeona sisi tumeambiwa ni sunna wakati wa kutawadha uwekelee kibla, unene a'udhu bihamazatillah, a'udhu billahi min hamazati shayatin, wa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, a'udhu bika rabbi ayya hadhurun. Ni uzuri usome kula udhuru binasi kabla ya kutawadha. Ikiwa na maradhi wasiwasi, umeambia ni uzuri tukue maji ujinyunyizie mwanzo, ili yale maji wakati ukitawadha yakidondoka chini utasema hayakunregelea mimi kitambo mwenyewe shajitia maji. Hii ndio dawa ya kuondoa wasiwasi. Kuna wale wakiingia choni wakitoka kiona maji sio kwa maji, ukiingia mwanzo ujinyunyizie maji papa papa papa, utakuwa huna wasiwasi sababu haya ya uhakika. Nini? Kwa sababu yatakiwa concentration yako yote iwe katika kule wewe watawadha. Lakini masala ya kufaa, tawadha hata na chupi ikiwa peke yako, haina neno. Tawadha tupu tupu, haina neno. Lakini ukiwa mbele za watu kwanza wewe uketi kwa tena mapaja mapaja wazi, pia ni masala. Tumetofautiana, wengine wanazuoni wasema alfakhidhu aura, kiweo ni tupu. Umefahamu? Na wengine wakiona kiweo kama waliona kitoweo, shauri yako.